ihidama yosio ni horo wa mandero iboru mahu ukavera vere thengyo hada sawaidi moneda kweno la ajira present ukajira ukondani ya mitambo na keo ajiro kioge shiro kioge akajira demuga idhiri ya mudugu ituo mwari wa gigeluse na anamuliza ako wapi Aileen Lefiro neda kweno la ajira watching from githurai moto moto bila shaka umuwezi tura lora wedo washia na kweda siali yao na turore modu kana modu afatie kwenda mshiali wake ginyaha Aileen Lefiro ndako na ajira we mitabo ine Jenis Jogono kaja tuned from Gikabda with patience and precious gaitheria tuine tuto neto fans tuwa mbothi gituwa mato gaitheria muna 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 mwere maikane mitabo ine gaitheria tumia all the agi kabra pastor's wife Osho ne Jenis akashoka kajira gaitheria my dad mom kadiri bena kagwe mahalo njen magi na shiko mdogo waki wagatundu igegani ya mere maikane mitabo ine osho keo gaitheria mudhuri wakwa omu ireno afata muna mudhuri wa Jenis no wakethio mudhuri wa Jenis no wakethio na weruo ati wafata muna thank you muna gaitheria wafasi yote amudhiki tv wabitie na Acres Dwelling Church na datumo gaidisho ne Jenis akashoka kajira gaidheria Firis Kingori more wa gige Lucy Gidibena Gino na akashoka kadu moho kwe mudugu ito Hilda Wanjiro na ke Gidibena Gino papo hapo akasema niko ndani ya mitambo from Thika egyo kashoka katumo gaidhike kwe mudugu ito Innocent Diego Hussein Paroma Lucky John Kareri Martin Maina Lois Mkenya Princess Joe Rider Rea Wairimo Suzy Shicks na Suzi Nyambu na Sam Kalanja gaidhisho datu mwone mudu ugo ituo Jeniza aduma gaidhisho na ndashikinya gaidhua Betty neda kuna nayo rajira nikondani ya mitambo bila shaka joka kato mwige kwe na umi njoki na datu mwone mudu ugo ituo Jeniza rea wairimo rajira tuned from Waithaka sante sana rea wairimo we Waithaka thank you muno gona Firis Kingori rajira Jeniz anambia Jeniz niko present sana watching from spices heading home thank you muno Firis Kingori gai ya kura adhime say hi to my sis joki mso jose maina wakiwa nakuru osho ni githuwa Betty waduma gaithisho gaitheri ya luse gashegi osho ni mudogo etuwa Jenis waduma gaithisho akasho kakajila love my parents the wakagwemas John Kareri thank you muno mwode tabula mushiari waku toto akoro mushiari waku eho gai ya kuhete kanya ukoro ina mushiari mtambue leo Nuru mwuzi tulari yohoro wa shia na kweda ashiari wow. Neigwa kewe ya kake igimono daima jini ule anyedete ashiari ya kwa nato kweda tu. Tukwa liri ya deto yoto dukuli ya duma medete na keni wa. Martin Maina, tuned from Dagureti Market. Salimia watu wote wa Christ Dwelling Church. Na my mom akiwa Mulanga Mudhidhi. Na dad, my sister and brother wote wakae ndani ya. TV tubarikiwe pamoja thank you muno Martin Maina wekudagulete gaidhisha kuneda shikinya kule amodhidhi kule amuranga macho ya bwana ni makari muno macho yem nida kuona ajira tuned in uko ndani ya mitambo gona jawabu Mr. Njau na mudu wake okay metekere lali kaunti yake abu matikere rari kaunti yake abu usho ne jao thegyo jao na goto shiare la jaba ya kafira taguwa wambu jao asante sana my sister ni dakuona rajira ado ni marage idhia ado wao ado ni marage idhia ado wao hee ni doga idhia idha idha asiru haka odo ikiuga uga Uga na dumatura kumehitha ni hitha. Dumatura mehitha ni nwega leu. Kwa hitha na uokinya muthia leu. Thank you. Tapura mshiari. Kwa hitha mudu waku. Mbuka hithie. Ha, metapo ini. Ngeza. Julikane. Thank you. Mabo ni matatu. Jawa mabui. Mabo ni matatu. Mam akiwa LD na mpenda sana. Usho nage dhuwa Betty. Mwode turata abura shia na shia dea shia li na turageri ya kuroro kana nima. Mwana agera mshiali wake ati anako gimenyeka ati ya kana niwedete mshiali wake. Duga ikana humetabo inegwera kwa ketikira. Idhariri tukari ha bills na tuge shokerelia. Tushoke tulikite dere tine ya kuroro wedo wa shia na hali ashi. Kanda ni ya mitambo. Na ikashiga na inenegeza jokerelia. Tuthiye na bere na tafari la.